alisema Jumatano wiki jana alipohutubia kongamano la muungano wa wanawake katika sekta ya utalii. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa ya kwanza kutoka Channel 7 News TV Afrika Mashariki, hususan katika breakfast show yetu ya leo, basi ndivyo ambavyo tunamaliza. Hii ni taarifa ya kwanza, lakini tuko na taarifa zinginezo nyingi ambazo mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika Mashariki wapaswa kusubiria hapo ulipo kuweza kuzisikiliza. Taarifa ya waliohamia ODM wiki kadhaa zilizopita, basi wameonekana kurejea tena pa. Hii taarifa inakaa vipi na hii taarifa iko vipi? Basi nikusihi tukuendelea kusalia nasi, nikujuze kwa umakini juu ya hii taarifa. Wale walio jiunga au walio rejea ODM au walioenda ODM, sasa hii inakaaje? Sasa ngoja tutazame hii taarifa ilivyo, kwamba waliohamia ODM juzi, wanachama wanne wa chama cha kisiasa cha Pamoja African Alliance PA wameonekana kuyumba kisiasa baada ya kurudi kwa chama hicho siku chache tu baada ya kupokelewa na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jijini Nairobi kama wanachama wapya wa chungwa. Lakini wanachama hao Jumanne walitangaza kurudi kwa chama cha PA, huku duru zikisema kuwa wameahidiwa vinono na chama kinachohusishwa na spika wa bunge la Senate Mheshimiwa Amason King. Lakini katika mkahawa mmoja eneo la Nyali, viongozi hao ambao pia wanaonekana kuwa vigeugeu walisema waliamua kurudi wa chama hicho. Mheshimiwa Amason King anasema, tulikuwa tumehadaiwa na punde tu tulipokutana na viongozi wa ODM tuliona heri turudi nyumbani. Hali ni baada ya mazungumzo na Bwana King na katibu mkuu Bwana Lucas Maitha, alisema Bwana Pasco Makanga, mmoja wa baadhi ya waliorejea kwa chama hicho ni pamoja na madiwani wa zamani wa Mwanamwinga Pascal Makanga, mwenzake wa Mnarani Daniel Kitao, na aliyegombea kiti cha Junju Bi Riziki Christian mnamo mwaka 2017. Sasa wakati huo chama cha PA kilipokea wanachama wawili waliokuwa nyanjani wa ODM ambao ni Bi Victor Nyanzi aliyekuwa diwani maalum wa Kilifi na Bwana Jonathan Kajuele, diwani wa zamani wa Ruruma kaunti ya Kilifi. Katika hafla ya kuwapokea tena viongozi hao wa bunge watatu waliochaguliwa kwa tikiti ya PA, Bwana Gonzi Rai Kinango, Bwana Anthony Kenga Mupe wa Rabai, hapa kuanzisha mchakato mkali ili kuboresha chama hicho nyanjani. Chama cha PA kitakuwa moja ya vyama vikuu siku zijazo, na punde tu tutaanzisha usajili wa wanachama wapya kote nchini, alisema hivyo Bwana Rai. Wakati huo vyama hivyo viwili vimeweka mikakati kabambe kunyakua kiti cha Magarini baada ya mahakama kufutilia mbali uchaguzi wa mbunge wa eneo hilo. ODM walipiga kambi eneo la Marafa, ngome kuu ya Bwana King, wakisema tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC itakapotangaza siku ya uchaguzi huo mdogo wakiongozwa na Bwana Odinga. Viongozi hao walisema kuwa eneo hilo litabaki kwa ngome ya ODM licha ya kuwa kijiji cha kinara wa PA Bwana Amason King. Hata hivyo, katibu mkuu wa PA Bwana Maitha alipuuzilia mbali matamshi ya ODM akisema kuwa koti ilidhihirisha kuwa chama hicho la pwani nzima. Koti pia imedhihirisha kuwa PA ilishinda eneo bunge la Magarini, na tunangoja tu kipenga kipigwe turudi uwanjani tuonyeshe ubabe wa PA, alisema hivyo Bwana Maitha, katibu mkuu. Sasa hivyo ndivyo ambavyo mambo yamejiri. Waliorejea tumepata kuwaona hapo, na baadhi yao ni viongozi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo. Katika video ipo namna ambavyo
kuna namna ambavyo mambo yameweza kuzungumzwa huko. Kwa tushuhudie au tutazame, na tukirejea basi tutaendelea na taarifa zingine za kitaifa. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika ya Mashariki. The reason why he has chose to fight PA and not even UDA. There are two big parties in Kenya, UDA and PA. Why is he not fighting UDA in Kilifi? But he's coming to fight PA. Why? Because he knows in the whole of this region, 6 counties, the only party that can challenge ODM is Pamoja African Alliance. And we are exactly doing that, and we shall dislodge ODM come 2027. So today, we have come briefly to receive our brothers and sisters. You remember, there was a very big ceremony in Nairobi. Baba mwenyewe in his own words alisema alipata samaki mkubwa sana, ndio akatoka Kisumu kuja kumtoa mwenyewe. But let me tell you, those people who went to defect to ODM, a larger part have decided to come back to power after discovering the lies within ODM. We have nothing to lose but to gain. We are receiving our brothers who are there, and what is more sweeter, some few ODM elements, former MCA candidates in Kilifi County, have decided. Akizungumza juu ya yale ambayo yamejiri, anakuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe alikuwa ameshapata la kusema kuhusiana na hao viongozi walio telekeza PA. Sasa wamerejea tena, amewakaribisha na anawakaribisha katika PA tena, mambo yaweze kuendelea au mambo yaweze kuchemka. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanajiri. Mzee mmoja amedai kuwa alisukumiwa kosa la unajisi kwa kudai deni. Yani yeye katika harakati za kudai deni akapata amesukumiwa kesi. Mzee mwenye umri wa miaka 78, 78 years old. Huyu mzee anayetumikia kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kumnajisi msichana wa umri wa miaka 8. Anataka mahakama imwachilie huru kutokana na umri wake. Mzee huyu ana miaka 78 yuko jela. Lakini pia kumbuka, sio kila aliyekuwa jela inaitwa jela. Sio kila aliyekuwa jela ameingia jela kwa halali. Wengine wanakuwa wanapakaziwa mashtaka. Mzee huyu pia anadai hivyo. Sasa taarifa inasema kuwa mzee mwenye umri wa miaka 78 anayetumikia kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 8 anataka mahakama imwachilie huru kutokana na umri wake. Isitoshe, kwenye rufaa, mzee Luke Owino anadai kuwa mama wa mtoto huyo alitumia mashtaka hayo ili kukwepa kulipa deni alipokuwa akimdai. Mama wa mtoto huyo aliniwekea utaratibu wa kushtakiwa baada ya kukataa ombi lake la kukopa bidhaa zaidi kwenye duka langu la mboga baada ya kushinda kulipa deni la bidhaa alizochukua, alisema hivyo Bwana Owino. Lakini katika rufaa yake katika mahakama kuu mjini Eldoret, Bwana Owino alidai kuwa mahakama ya chini ilikosea kumhukumu kifungo cha maisha jela. Aliambia mahakama kwamba yeye ni mzee sana na kufungwa maisha gerezani kwa mashtaka ya kuwekelewa ni sawa na kumuua kabla ya siku yake. Kulingana na Bwana Owino, mashtaka hayo yalipangwa ili kumzuia kudai malipo ya deni husika. Lakini anasema alikuwa mfanyabiashara wa mboga ambapo anadai kuwa alikuwa amemuuzia mama yake na huyo mtoto bidhaa kwa deni, na alipotaka kulipwa ndipo tofauti zao zilipoanza. Kama mzee huyu anayasema haya kweli, basi huyu mama naye ana shida mbele ya Mungu. Ukarimu wangu wa kukopesha jirani bidhaa umenifanya niozee gerezani katika umri huu ninapostahili kuwa nyumbani pamoja na wajukuu wangu. Aliambia hivyo mahakama kuu ya Eldoret, ambapo amekata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Aliomba mahakama imwachilie, na iwapo mahakama haitaona umuhimu wote wa kumwachilia katika rufaa yake, angependa apewe kifungo cha nje.
Anasema mfungwa huyo aliambia mahakama kuwa hata amekuwa mzigo gerezani, ambapo anatakiwa kupewa uangalizi maalum kutokana na umri wake. Lakini vile vile hata pale gerezani anasema nimekuwa mzigo kwa askari wa gereza. Afisa mkuu wa gereza la Eldoret amekuwa akinionea huruma kwa kunipa kijana wa kunihudumia. Anasema nimekuwa mzigo kwa gereza. Naomba mahakama hii, iwapo ni lazima nihukumiwe, anasema nihudumiwe kifungo. Hapa inawezekana imeandikwa nihukumiwe kifungo. Basi nipewe kifungo cha nje. Aliambia hivyo mahakama. Lakini akiwa mbele ya jaji Ruben Nyakundi, aliambia mahakama uamuzi wa kumfunga jela ni sawa na kupunguza miaka yake ya kuishi duniani kabla ya wakati wa Mungu alipokadiria maisha yake. Rufaa hiyo itatajwa mnamo Machi 27 mwaka 2024 kwa maelekezo zaidi. Yani mwezi wote upite, alafu ule unaofuata mwezi Machi tarehe 27 ndipo rufaa hiyo itatajwa tena. Bwana, haya, hiyo ni taarifa ambayo inatupeleka mpaka 2:20 masaa ya Afrika Mashariki, na tuko na taarifa zingine kadhaa ambazo tumekutayarishia mtazamaji wa Channel 7 News TV. Salia nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Na taarifa ambayo nyingine tuko nayo, kanisa la Makenzi ni kundi la uhalifu, serikali imedai kwa hivyo. Hii taarifa kuwa waziri wa usalama wa ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki amechapisha kwenye gazeti rasmi la serikali kwamba kanisa la mhubiri tata Paul Mackenzie la Good News International ni kundi la uhalifu. Profesa Kindiki amechukua hatua hiyo mnamo Jumatano kufuatia kupokea dokezo na ripoti mbalimbali kuhusu mauaji yaliyotokea katika msitu wa Shakahola ulioko kaunti ya Kilifi. Lakini inadaiwa kwamba Bwana Mackenzie na watu wengine walioshirikiana nao walitoa mafundisho ya kupotosha, ambapo waumini kadhaa wa kanisa hilo walishawishika kufungwa hadi kufa kwa kisingizio kwamba wangepata fursa ya kukutana na Yesu. Yani walikuwa wanaambiwa fungeni first, lakini mpaka wanapoteza maisha kwa kisingizio kwamba wangeweza kukutana au wangepata fursa ya kumuona Yesu mkombozi. Kwa mujibu wa mamlaka ninayopewa katika sehemu ya 22 ya sheria ya kuzuia uhalifu uliopangwa, ninatangaza kwamba dhehebu la Good News International Ministries ni kundi la wahuni waliojipanga kwa ajili ya kutekeleza vitendo vya kinyama. Amesema hivyo Waziri Kindiki. Lakini inadaiwa mafundisho tata ya kundi hilo yalichangia vifo vya watu zaidi ya 400. Vifo vya watu zaidi ya 400. Producer hii ya Kindiki hatuwezi kuipata hii. Haya, hebu tuendelee. Kwa sasa kiongozi wa dhehebu hilo tata la Good News International bado anazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa, yeye pamoja na wenzake. Mwanzoni mwa Januari 2024, mahakama kuu ya mji wa Malindi ilitoa agizo kwamba Bwana Mackenzie pamoja na washirika wake zaidi ya 30 walishtakiwa kwa kesi ya mauaji, kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kuanza kusikilizwa kwa mashtaka dhidi yao. Bwana Mackenzie pia pamoja na wenzake zaidi ya 30 wanakabiliwa na mashtaka 191 ya vifo vya watoto 191 vilivyotokea msituni Shakahola. Kesi hiyo inatarajiwa kuanza rasmi Februari 6 katika mahakama hiyo ya Malindi. Februari 6, zimesalia siku 5 mambo yaanze kuchemka. Kesi hiyo tutaanza kuisikiliza rasmi huko. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo inamhusu Bwana Mackenzie, na ndio mwisho wa hiyo taarifa ambayo pata kukusomea hapo. Lakini tukiendeleza na taarifa zingine ambazo tuko nazo hapa asubuhi hii ya leo, basi inamhusu Bi Christine Kilalo. Ile visa vya mauaji ya wanawake. Tulikusomea ile taarifa ambayo inahusu BNB na vitu kama hivyo. Sasa hii Bi Christine Kilalo pia amelaani gazeti tu, sawa, kwa vizuri producer.
Anasema Christian Kilalo alaani visa vya mauaji ya wanawake. Hii taarifa kwa kina inasema kuwa naibu governor wa kaunti ya Taita Taveta B Christian Kilalo ameungana mauaji ya wasichana na wanawake vinavyoendelea kizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na B Kilalo alisema kuwa hakuna mwanamke anayestahili kudhulumiwa au kuuawa kwa sababu yoyote ile, ina kwamba maisha ya wanawake ni ya thamani kubwa. Maisha ya mwanadamu kwa ujumla ni ya thamani kubwa, sio tu mwanamke, hata mwanaume. Sasa B Christian anazungumzia wanawake ambao wanaonekana kupoteza uhai, visa visivyoeleweka. Si sawa watu kuuana kwa sababu tunapitia changamoto nyingi za maisha ambazo ni pamoja na mfumuko bei. Amesema mfumuko bei, ndio mfumuko wa bei. Sasa mfumuko bei, anasema tunafaa kuishi kwa ila kutafuta suluhu ya kusaidiana kukabiliana na shida hizi. Hivyo ndivyo ambavyo amesema Bi Kilalo. Aliongeza kuwa au iliongeza vile vile taarifa kwamba Bi Kilalo aliwataka wanaume kuchukua jukumu la kulinda maisha ya wanawake na wasichana na kulaani visa hivyo vya mauaji. Sasa sisi wanaume tumeshauriwa na Bi Christian Kilalo tulinde yale maisha, tuwe walinzi wa wanawake na wasichana na kulaani visa hivyo kwa mauaji. Alisema kuwa wanaume wanapaswa kuwa walinzi na si wauaji wa wanawake. Wenda wanawake wengine pia wanashiriki katika mauaji ya wanawake wenzao. Sawa Bi Christian. Anasema ninatoa wito kwa wanaume wote wenye nia njema kuungana na sisi katika kupinga mauaji haya ya kinyama. Wanawake ni mama zetu, dada zetu, wake zetu na binti zetu. Wanastahili heshima, upendo, usalama. Na wanaume pia, tafadhalini sana, simameni na wanawake wetu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakuwa swali mimi. Hivyo ndivyo ambavyo Bi Christian alisema. Lakini hata hivyo Bi Kilalo, huyu Bi Christian Kilalo, alikiri kuwa kuna baadhi ya wanaume na vijana wanaopitia dhuluma za kijinsia waathirika zaidi. Si haki mwanaume au mwanamke kudhulumiwa, lakini kunapokuwa na changamoto za kijamii, wanaumia sana ni wanawake na watoto. Kinachosikitisha sana ni kuwa baadhi ya kesi hizi husababisha vile. Naibu gavana huyo aliwataka wasichana wa umri mdogo kuwa waangalifu sana au makini sana wanapokutana na watu wasiowajua katika sehemu zisizo za umma. Yaani msichana, dada yangu, binti yetu, unayekutana na mvulana, unayekutana na mwanaume, unayeambiwa appointment njoo sehemu fulani ambazo sio za umma, sio zile sehemu zenye umati wa watu, basi wapaswa kuwa makini kweli kweli. Bidi beba mashahidi wa kwenda nao. Wewe bebe tu marafiki zako, nenda huko. Lakini kweni makini pia, mnaweza mkaunganishwa wote. Sasa tunajua hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini na kushaurini sana wasichana kujilinda na kuepuka kukutana na watu wasiofahamika au watu msiowafahamu kabla ya kujuana nao vizuri, alisema hivyo. Lakini ukipanda mti huwezi pata matunda wakati huo huo, mpaka tutunze ndio utoe matunda. Na ndivyo hivyo maisha yalivyo, mpaka tuwe na subra na maadili ili aliendelea kusema hivyo Bi Christian Kilalo, naibu gavana huyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo, na nikusihi tu mtazamaji wa Channel 7 News TV, kama una dada, una binti, una mama ambaye pia anakuwa anapitia shughuli mbalimbali ngumu, labda za kurejea nyumbani nyakati ambazo sio nzuri au nyakati za usiku, basi uwe mlinzi wa familia tafadhali sana. Uwe mlinzi wa familia. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tutaweza kuokoa maisha ya familia. Ya ufisadi ya Lala Kenya imekuwa ni agenda kipindi hiki, imekuwa ni agenda kwa viongozi wa UDA kwa maana ya UDA kupita katika maeneo mbalimbali huku kuzungumzia vibaya ufisadi, kuzungumzia vibaya watu ambao wanaendekeza haya masuala
lakini vile vile kuzungumzia yale maendeleo ambayo Rais William Ruto anayafanya katika kaunti mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, taifa zima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais amejaribu kufungua au kupanua fursa mbalimbali, kupanua miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais Ruto pia anaelekea katika nafasi za vijana ambao hawana ajira katika taifa la Kenya. Kwa hiyo tukiwa tunaisoma hii taarifa ya ufisadi Kenya ya lala darasani, basi producer atakuwa pia anatutayarishia video kadhaa ambazo ameonekana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, makamu wa rais, akiwa katika maeneo mbalimbali kutembelea huko na kwa ajili ya kufanikisha yale ambayo yanajiri. Sasa ufisadi Kenya ya lala darasani. Hali ya ufisadi iliongezeka nchini mwaka 2023. Imeonyesha ripoti mpya iliyotolewa Jumanne na ushirika wa Transparency International kwa maana ya TI. Ripoti kuhusu hali ya ufisadi Afrika ilionyesha kuwa Kenya ilishusha alama zake kutoka 32 hadi 31, yani alama hiyo moja tu imeshuka. Kulingana na mfumo unaozingatia wa kutoa alama kwa nchi husika na shirika hilo, alama zinazokaribia 100 huonyesha nchi ina kiwango cha chini cha ufisadi, huku zile zinazokaribia 50 zikiashiria kiwango cha juu cha ufisadi. Yaani ukiona alama zako ni 90, maana yake nchi iko chini, ufisadi uko chini. Lakini ukiona alama zako ni 45, 33, 32, maana yake ufisadi uko juu, inakaribia 50. Sasa kulingana na utathmini wa miaka 10 uliofanywa na shirika hilo, Kenya ilipata alama bora zaidi mnamo mwaka 2022 ilipozoa alama 32, huku ikipata alama za chini zaidi mnamo 2015 ilipozoa alama 25. Moja ya sababu ambazo zimechangia Kenya kushusha alama zake mnamo 23 ikilinganisha na 22 ni kucheleweshwa kwa baadhi ya kesi zinazohusiana na ufisadi. Baadhi ya kesi zimekuwa zikicheleweshwa katika hali zisizoeleweka, huku nyingine zikifuatiliwa au zikifutiliwa mbali na washukiwa wakuu kuachiliwa huru. Ripoti inadai hivyo. Ikiongeza ripoti hiyo kuwa mfano bora ni kufutiliwa mbali kwa kesi ya ufisadi ya ujenzi wa mabwawa tata ya Arol na Kimwarel. Ni kesi ambayo kufutiliwa mbali kwake kumekuwa na utata. Ripoti ilieleza kuwa tofauti kwa kesi kubwa kama hizo kumeshusha imani ya raia kwenye utendakazi wa afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP, lakini vile vile kwenye vita dhidi ya ufisadi, kwamba ndilo taifa lenye kiwango cha chini zaidi cha ufisadi katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani ilizoa alama 53 mnamo mwaka 2022, ilizoa alama 51. Tanzania ndio ilifuata Rwanda kwa kuzoa alama 40. Uganda na Burundi zilipoorodheshwa kuwa na kiwango cha juu cha ufisadi zaidi. Ona vitu hivyo. Haya. Taarifa hiyo inaishia hivyo au taarifa hiyo inamalizika hivyo. Lakini wakati tukiwa tunaendelea kuyaeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anayafanya katika taifa la Kenya, ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu, utafutia ajira vijana, maana kule ngambo sasa mipaka inafunguka zaidi, vijana wanatafutiwa ajira, lakini vile vile kufungulia fursa katika kufanya zile kazi za online zile na mambo kama hayo, basi bado viongozi wanaendelea kupiga kelele, kupaza sauti kwa ajili ya yale ambayo yanafanyika. Sasa Senator Karungo Thangwa akiwa maeneo ya Kajiado pia ameweza kuzungumza ameweza kuzungumza kitu lakini huu ulikuwa ni msafara wa Mheshimiwa DP Gachagua nadhani pia, bila shaka. Hebu tutazame kwanza hii video namna ambavyo mambo yalivyo, na baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinajiri. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika Mashariki. Your Excellency is a very special person. You know, the late Saitoti alikaa na bodyguard yake karibu miaka 17. Watu wakimtafuta, it was the husband of Rebecca Tonkei. So yeye kwanza alijulikana hapa sana. So Rebecca, seeing you, may his soul rest in peace and we love you and thank you for coming. Mheshimiwa Karungo Thangwa, huyu alikuwa MCA mwenzangu 2013, lakini Mungu amemuinua amekuwa senator.
Karibu sana. Asante watu wa Kajiado, hamjambo? Mimi nasimama hapa, naitwa Karungo wa Dhangwa, seneta wa Kiambu. Muriega rigi. Nĩ mohoro kuma Kajiado, mũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Dhangwa. Naona tulikuwa na nyinyi kwa mitambo. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Deputy President. Huyu kijana tulikuwa MCA wakati mmoja. Yeye akiwa MCA hapa, mimi niko MCA Kiambu. Na unaona watu wameanza kuinua. This is the real bottom up. Si ndio? Tunaenda tukiinuka hivyo. Na ni sababu tunafanyia wananchi kazi. Mimi sina mengi ya kusema. Nataka kushukuru naibu wa rais kwa kuleta mimi hapa Kajiado. Nione yale mambo inafanyika Kenya mzima, pia hapa Kajiado inafanyika. Tumeona pale, tumeenda tukazindua, ama naibu wa rais amezindua mpango wa maji ya kuleta maji hapa kwenu. Pale tumezindua laboratory. Tunaenda kuzindua tena barabara. Hiyo ni yale mambo yote serikali ya Rais William Ruto na naibu Rigathi Gachagua inafanya kila sehemu. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, na tunafanya kazi na seneta wenu Seki ambaye ni mwenyekiti wa kamati yangu pale, na tunafanya kazi vizuri na Peris Tobiko ambaye mimi ndio mwenyekiti wake katika kamati ya barabara. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Karungo wa Dhangwa. Basi ndio nikaribishe Osoro. Nataka niseme, Your Excellency, sisi tunafanya kazi vizuri na county government. Na ndio unaona Deputy Governor ako hapa akimwakilisha Olelengu. Senator huyo ameweza kuzungumza vema, na bado mambo yanaendelea kuwa moto. Wakati huo viongozi wanazungumza hivi, kuna baadhi wengine watajibu vile, na kuna wengine wataweka mambo tofauti na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hali tu ya kupinga wakati mwingine inasababishwa na viongozi wa upinzani, na hali tu ya kuendeleza maendeleo wakati mwingine inasababishwa na viongozi wa upinzani. Kwa maana viongozi wa upinzani ndio chachu ya maendeleo katika taifa, lakini viongozi wa upinzani wakati mwingine wanapinga yale ambayo yanafanyika na serikali. Kwa hiyo yote kwa yote ni maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna nyingine hapa tunayo. Hii video tulikuwa nayo hapa inahusu upinzani. Sasa tutazame, na tukirejea tutagusa za kimataifa na tumalizane na wewe mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika ya Mashariki. Karibu sana. Kazi iendelee. Asanteni sana. Kiongozi wa PNU na viongozi wengine wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Viongozi wa PNU pande hii, hamjambo? Hamjambo tena. We have come at the invitation of Mr. Munya kwa hii hafla ya leo ya PNU. And we are very happy to be here today, because PNU is part of our history of multi-party democracy. And as you know, members or the founders of PNU were with us at the inception of multipartyism in this country. The fight for multipartyism in Kenya was a very, very hard and bloody one. And many Kenyans lost their lives in doing that struggle. So the day when ultimately KANU went to Kasarani and the declaration was made to remove that section 2A, was a historic day for Kenyans. They said tutoe ile section 2A, Bianyalo alisema tuwache hao watu. And then we were Ford exploded. Kenyans were everywhere on the streets. So after that, parties came up. Since that time, it was first originally only Ford. Then came DP. Eventually Ford split into Ford City, Ford Kenya, and so on and so forth. But then we moved on, and we ensured when we were writing our new constitution
to state in there that Kenya is a multi-party democracy. This was because of the period that Kenyans went through a very bloody dictatorship of single party. And we said, never again will Kenyans agree to go back to that kind of situation. So I'm happy to be here when PNU is celebrating 15 years. It reminds me of my late friend, Emilio Mwai Kibaki, a great Kenyan by all the standards. Mwai Kibaki was a very simple person. You talk to Kibaki and the man of very few words. He did not speak many things. And after you say something which he does not agree with, just say, huyo ni mjinga. Yamesema ni mpumbavu huyo tu. Wachana na yeye. So, past Kibaki was in DP, when Ford, eventually Ford Kenya, we were 7 of us. We said ourselves we are going to Uhuru Park. And we want to go there and tell the Kenyans who is the leader. Oh, let's go there today and tell them we are going to come back in 2 weeks and tell you who is the candidate. I knew that that was not going to work. So when we went back, when we went to Uhuru Park, I had the last word as the leader of the LDP. And I must have the courage to say, no, si mzee Kibaki anatosha. The whole field went wild. Kibaki tosha. Kibaki tosha. And that's what the people were waiting for. And after that, NAC came together and brought the people of Kenya together. And we then went to elections and we won the elections. They said in leading international journals and papers, including New York Times and the Times of London, that Kenyans were the most optimistic people in the world at that time. Kenyans believe yote inawezekana. Why? Because they said they were unbogable. We were unbogable. And that was the spirit of NAC. Unfortunately, because Kibaki had suffered the accident, Kibaki was infirm. Some opportunists took charge and created an ideology of split. These are basically the elites around Kibaki. They're the ones who created the blood in NAC, which ended with the eventual split of NAC. And that is why we had a problem at Bomas of Kenya. And then why we ended up with oranges and bananas. And then since we ended up with ODM and PNU. I'm giving you that history to know that PNU and ODM have one common origin. They are children of NAC that we had formed. So I come to you here as a leader of a sister party, ODM, and PNU are sisters. Okay? And but there's nothing wrong with party splitting. It's a normal thing. Even if you go to Europe, you have these things. Even in the USA, it's the same thing. And parties profess different ideologies. But that is the need. That is the what you call the diversity of society that we need. Pluralism. If you go to the UK, you've got the Liberal Party, you have the Democratic, you have the Labour Party, you have the Conservative Party. The US, there are several political parties. You want to hear of the Republicans and the Democrats, but there are very many other political parties in the United States of America. So we have